tunatulomosha abiria na tunapandisa abiria wengine tena. Ngaraidwa mada yetu sasa ndio wanaanza. Wewe utaona sura zingine mpya zimeingia. Yeah. Tunaanza na mada yetu sasa. Je, mavazi yako yanaweza kukutambulisha kwamba wewe ni mtu wa aina gani? Kuna mtu mwenyewe kutokana na mazingira yake anaweza kuamua wewe ni. Lakini kwa kumhisi tu kwa mavazi kwamba wewe ni mtu wa namna gani inakuwa si rahisi sana. Kuchukulia hata vijana wa sasa hivi wengi wanapenda sana kuvaa mavazi haya, kanzu, bagashia. Utakuta mtu muuni tu mtaani lakini kavaa bagashia, kavaa kanzu, ila ukimwangalia mtu sana ubonge la shee. Lakini sio kweli, sura huwa inaongea. Mtu kama uko makini, sura inaongea kwamba huyu mtu unamtilia shaka kulingana na sura yake na mavazi. Yaani muonekano wa sura na mavazi, hata mwendo pia. Hata mwendo. Kwenye nyimbo za dini wanasema nani, Mtume Petro walimgundua hata kwa mwendo kwamba huyu ni mfuasi wa Yesu. Kwa nini kilichomuonyesha? Mwendo, mavazi na sura yake. Vitu vyote hivyo vinakwenda kwa sehemu hii moja katika uhusiano kama mtu unajua kuchunguza. Ukipita Tandale, ni kweli kuna baadhi ya watu wakiingia kwenye gari, watu wanabonyezana na vidole hivi. Yaani alimanusu la kutoboana kabisa. Anakubonyeza sana ili uelewe kabisa kwamba aliye panda sio mtu mzuri. Kwa nini? Yule mtu sura yake inaongea pamoja na mavazi. Hata kutembea kwake kunaonyesha kabisa huyu sio mtu mzuri. Teja anaonekana tu. Unaona ni teja. Jinsi alivyovaa sura yake mwenyewe, mwendo wake anaonekana huyu teja. Umeelewa? Kwa hiyo mavazi yanaweza yakaongea kabisa kwamba wewe ni mtu wa jinsia gani. Kama mimi hapa napenda kuvaa sana mavazi yake kama kindi. Lakini mtu akiniona anasema, "Huyu mtoto kwa kuiga naye." Haachi. Mara sio mindi. Mara sasa nikiona mtu anefai, nasema kumbe India ni karibu, nifika hapo kati yako fasi taliwa sipi. Kumbe ni mtu kumeamua kuvaa mavazi yake. Sasa changamoto gani ambazo zinakuta watu ambao hata inawahi kama sisi wenyewe wa Tanzania, kama mwanamke uvae dera au baa, ushavaa suruali au kuni, wanasema huyu tayari kashaingiza kwenye tabia za uhuni za ndani. Lakini kumbe sio, ni mtu tukapenda lile vazi, naye avae kama anatembea mko Kariako, anaona mtu kavaa vile kapendeza, na mimi ngoje niige nivae. Lakini sio mtu tani kwetu hapo Manzese. Kuna wale vijana, si unajua wale wa kupenda kudadala wazee. Wale sasa hivi wanavaa suti. Mtu anapopanda huzi kumjua, mtu kavaa suti yake safi yani, begi lake, lakini anavizia mlangoni. Ila kwa wewe mtu kwa haraka haraka huzi kumjua yule mtu. Huyu mtu ni mtu wa aina gani? Mbona kavaa hivi? Mpaka suti mtu anavaa. Basi hiyo inakuwa ni kazi sasa. Kazi, lakini mtu huzi kumjua. Ila mavazi yanaweza kumtambulisha mtu. Mtu kama vile anavaa suti afu kazi yake ndo kama ile. Utamjuaje sasa? Anatupa wakati na pia hata hii kupendeza na ujue ni mwina matatizo. Kama unaweza kupendeza alafu kaenda ukawa ukakuwa una kitu, ukaomba mtu, si anakunyima, anajua kama uko. Anajua kwamba wewe mbona umependeza hivyo kweli hauna. Muonekano uficha matatizo yako. Sasa matatizo yakijificha utapataje msaada? Bado nabakia, mimi nabakia pale pale kwamba kweli mavazi yanaweza kutambulisha kwamba wewe mtu wa aina gani. Sababu kwa tunavyozungumza kwamba hata hao vibaka wenyewe washagundua kwamba nikiingia katika muonekano huu hata nikifasa kwamba mimi ni kibaka. Wewe nije katika muonekano unaonekana mimi sio kibaka. Kidogo huku nije katika muonekano mwingine. Unaonekana kama niko pamoja na hawa lakini kumbe lakini yeye ana lako yake ile mwaka. Tofauti yeye. Kwa hiyo anakuja katika muonekano mwingine. Maana yake ni mtu mavazi hayo hayo sasa. Unarudi katika mavazi hayo hayo. Hata sisi kwa nyumbani tunakoishi Manzese kwa mwanzo tukakaa pale masikana anapiga soli, muona muda jioni umechoka. Lakini akaja mtu baba akachomekea na kanywa bwenzi. Una tafsiri moja kwa moja kwamba huyu polisi unjua. Sababu tayari mwa mara tushazoea kwa polisi bwana, muonekano wao uko hivi. Kwa mimi anaongana mkono moja kwa moja kwa mavazi za kutambulisha kwamba yeye mtu aina gani. Umeona bwana, ndio maana wako nakuja katika sasa hili nyingine. Wanaonekana kama afisa fulani sasa hivi. Umeona bwana, anaongea. Kwa maana hiyo kama mavazi yanatambulisha hivyo, kwa hiyo mtu akitaka kufanya lake anajua nicheze na vazi hili. Inakuwa anacheza na huyu. Anaongea huyo jamaa, mimi nalikubali kwa sababu kweli mimi ni maitaka msaada wa kuuliza sehemu fulani. Lakini baada ya pale nilifika nimechomekea chini na foengo yangu. Huko nimenyoa bwenzi kama alivyosema jamaa. Baada ya kufika pale ili niulize, watu walinikimbia. Nikazunguka nyumba ya pili wakakimbia. Sasa baadaye ndio akatokea jamaa mmoja akaniuliza, "Kwani wewe nani?" Nikamuelekeza, akaniambia wanakimbia wanajua askari.
Wewe kasinga kusangaa. Mimi nikabaki nashangaa kwa nini nakimbiwa najiangalia vizuri. Kumbe ule mnyoo na mavazi yanaonesha kama mimi mtu fulani afisa wa jeshi la polisi. Tujue sasa inakutambuliza ama haikutambulizi kama wewe ni mtu ana mnagaji. Hapo sasa. Hapo sasa kazi ipo. Na sema nikipomota mwanamume mwenye wanawa. Kuja. Ni muhena kule nakuja nakasema ni bahati yako uje. Eh, sana. Mali sana naye sema naye. Mambo. Safi. Vipi? Mambo yako naona sio mabaya. Shingapi? Kwa nini yeye vipi? Biashara, mavazi tu yanaonyesha kwamba wewe for sale. Wa vijana hao. Mwanamke akipita wanaita kama inefaa kama hivi inajitangazisha tu. Wanaita wanampa hela. Wanaitwa anaenda naye. Mavazi yako tu yanaonyesha yani kila kitu. Kwa hiyo mavazi yangu haya nilivovaa hivi kwamba najiuza? Biashara ndio. For sale. Mali sana naye mpa. Wewe unapoteza muda. Mpa mali sana naye mpe wewe hela. Hivi ndio sikilizeni. Mimi na mwanaume wangu anishaolea. Wacha utani. Namuelewa inefaa hivi. Wewe aliolewa anaweza kavaa hivi. Mnaika. Aliolewa anavaa vitu vyake kabisa vinaonyesha kabisa. Ndio ile anatoka na baibui anaenda kuchukua vimini. Ona vile ya bwana hapo. Inaomba asi. Ni namba muhimu. Sasa niona. Naona hii. Ni sifuri ngapi? Mimi askari mpelelezi. Afande Juma. Afande Juma. Naam. Baba, amka. Baba, hey, amka. Kamata bila kuwachelewesha. Disco dancer. Eh, sio mimi kapo. Ni watu. Muache nje. Sio mimi. Nipisa lakini umekubali. Kama inatambulisha ama haitambulishi. Tuache naye. Mada yetu endelee. Ilikuwa wiki iliyopita. Nilipata mtihani mzito sana. Kwenye mida kama ya saa 3 natoka Buguruni Sheri. Na kwenda Mwananyamala. Nikapanda zidalda, nikakaa siti ya mwisho, tena kwenye yengo kama vile. Kweli kuna wizi mwingine ambao sasa umeingia au umesha ingia. Upi huo kwa sababu? Ambayo kwa kweli ndio nakuja nao. Kwa kweli kumuelewa mtu kimavazi ni shughuli. Kweli nilipofika hapo Morocco hapa njia panda atandaa uzuri. Kufika hapa maeneo ya kwenye taa nikamwambia konda, eh bwana, nafika hapo juu hapo njia panda kanisani nishushe. Konda akasema sawa. Kawa na wareti yangu, nimeka mkono wa kulia huu. Huyu jamaa brother aliyekaa kama nilivyokaa mimi, sikumwamini na sitamwamini, lakini sasa itabidi niamini. Kwa sababu tofauti na vitendo alivyovifanya. Kweli nilivyonyanyuka pale nikamwomba jamaa wa kwanza pakanipisha, jamaa wa pili kanipisha, jamaa huyu wa tatu huyu sasa. Ili goti hili akalibana pamoja na kiti. Na ana koti lake jeusi. Na ana briefcase jeusi. Akaniambia brother pita, akatoa mguu namna hii. Mimi nikatoa mguu wa kwanza. Wa pili huu sasa akaingiza mguu wake katikati ya paja langu, yani kati hapa. Sasa tukawa kama kama ananibana. Ilibidi zile tendo lile mimi sikuliona. Jamaa huyu pembeni wa mtu wa pili akaninae akanishika suruali. Yaani kunitonya kama akwambia kwamba unaibiwa. Kweli wakati huo poti ilishatoka. Wallet ilishatoka. Wewe walai tena kwambia wale tulishatoka. Sasa nimefika kwa konda najipapasa nitoe nauli. Sina nauli. Wewe wewe ni saa chukua hiyo poje mambo yako. Maana bado ushalipa yani ingekuwa ndio hiyo. Ingekuwa imetoka eh. Sasa na konda ananiambia, "Wewe bwana eh, time tunapakia walevi na wenda azimu na wenye akili timamu. Nipe hela yangu." Nikamwambia, "Brother, mimi sio chizi. Nilikuwa na wallet mfuko wa kulia." Karudi kule. Na nilipotoka huko kwenye kiti wallet mimi ninayo. Wakati huo kwenye wallet kuna 130,000. Karudi fasi tapa. Nikamwambia hapana, mimi nauli tena nyuma. Jamani watu nyua nyuma, mimi na shaka na nyinyi. Hela yangu imechukulika hapa hapa. Sasa baada huyo jamaa aliyenishika suruali akaanza kunitetea, anambia, "Bwana brother, sikiliza. Hii ngoma iko hapa hapa chini." Yaani ile wallet. Hii wallet iko hapa hapa chini. Yeah. Brother, nyanyua mguu. Alivyonyanyua mguu kambe wale tio hapo hiyo. Sasa basi nzima ilibidi kamgeukia yule bwana. Wengi walio msupport kwa kutaka kumtetea na wengi walio msupport akasema ile tendo lililofanyika sisi tulikuwa tunaliona ni huyu. Wakakamata. Lakini hakika jinsi alivyovaa uwezo kamjua kaka kibaka. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook. Ukimwona ene fasuti yake uwezi kuamini. Andika hapo kama mafasi inaweza kutambulisha mtu kama ni mtu aina gani ama kama unakataa hiyo unamtazama ufatauti. Weka hapo. Na unaenda pale kwenye nini Instagram unaandika mini basi kisi unaweka hapo jambo. Na sasa hivi niseme tu
Mimi nawapeleka kwenye uwanja wa basketball. Kule kwenye basketball, kwenye kiwanja hiyo basketball. Habari yako mwana mini buzz, na hii ni Buzz Pop. Na mada yetu ya kesho inasema, je, kuna faida ya muonekano mpya waendesha bodaboda ya kimavazi? Faida ipo. Inawasaidia sana. Zile uniform watakazopewa bodaboda, mwingine atachukua atavaa, lakini unakuta yeye mwenyewe sio mwaminifu. Akiwa amemchukua mtu wa abiria, ni rahisi kumkamata kwa sababu anakuwa na vazi maalum ambalo linamuonyesha kama ni mfanyakazi wa bodaboda. Lakini kitu ambacho kinatokea kwamba hata yule mtu yoyote ambaye anataka kufanya jambo baya naye huwa anapitia huko. Tunapokutana kwenye mkusanyiko wengi, hata kama ni makanisani, misikitini, wapi, utajua wote ni watu wema, lakini pale kule lazima kuna mchomoko mmoja mmoja ambaye amechumeza pale ambaye ni mwizi. Nikiwatoa kwenye uwanja wa basketball na chukua pale na watupa kwenye kiwanja YouTube, andika mini bus Tanzania, tazama vipindi yetu ya mwaka sita iliyopita, hata ukitaka ile ya jana, ukitaka ya juzi, wanatazama hapo. Kwa leo mnamtazamaji mwenzangu, tunamaliza kwa pamoja, nasema mini bus tu hoja.